kan so most research ni kagak kan mari bayi nevi dan nataka ni jiandae and let's see itakuwa I don't know yet. Hapa natoka naenda kuna office moja naenda. Ngoja kwanza ni jiandae. If and if you are wondering huu mwanga ni wapazia. But ni asubuhi sasa hivi. Nimepata kipele. So yeah, ngoja niamke and let's see where this is going. By the way, usisahau kusubscribe, kulike, share and comment. Till next time. Tune in. Nikaoge. Nivae nguo chap chap. Tusepe. Twende. Tukate. Every single day I'm gonna make something great. That's my way. Jamani, just to give you an update. Sijaenda kuoga bado. Nilikuwa nakula kwanza. So, just to give an update. Nilipokuwa nakula kule ambapo nilikwenda kumuona ofisini, sema mimi naenda ofisini. Kaniambia ametoka. So, kama nikukutana we will meet hapa. So, I'm not going anywhere like right now. Yes, we need to report. Sababu nilikuwa namfuata ofisini. Ametoka kwao katika mishi zake atapita huko. So, shangaa tujaenda popote. Nadhani kwa sasa hivi nimalize kula. Afu nioge. Then nikimaliza tumsubirie mgeni. Tuongee naye mawili matatu sababu na kikao naye. And then afu tufanyaje jamani siku iwe busy. Bwana, we will create a look. We will create a look. And then basi jioni we'll go out. Au unaonaje? So yeah, that was an update. Sisi mkashangaa kwa nini we are still in the house. We are still in the house. So guys, nimeoga. Kama mnavyoona nipo kwenye kipenzi. Tuoneshe kipenzi. Nimeshaoga lakini mgeni wetu amefika. Nimekuja kumpokea hapa juu. This girl amesema she's not good kwenye videos. I'm going to suppose. Madam, open for us the window. Huyu anasema is bad at videos. Hey, and oh, she brought a cake. Wewe, wewe, wewe. Piga kelele kwa mwana wake. Wewe. Gari yako inanukia mshikaji. Haliba keki jamani. Wow. Kwa hiyo mama kutengeneza sehemu ya mapambo kwa sababu huyu. Hii ni powder. Hii ni powder. Wewe, hii ni nail polish. Hii ni brush. Wewe, wewe. So that. Karibuni. Hi guys, sikia kwa mefika. Lakini hatuwezi kumuonesha kwa sababu ni mke wa mtu kwa kweli. Hiyo ndo sababu ya sikia handle. Tutaikata hii keki kwa pamoja, tutaitest and then we will call her to congratulate her. Okay. Okay. Thank you. Hi guys, nimerudi tena nimeoga tena, nikavaa nguo nyingine tena. Say hi. Huyu hapo. Dada Makeki. Hatimaye kaonekana. Kwa hiyo hapa nilikuwa nataka kufanya tutorial look, birthday look. Only to kujua kwamba sina kope. Yaani sina kope nzuri. Kope nzuri nazo zilikuwa zime. Kwa hiyo naenda dukani kuchukua chap and then nirudi nyumbani we do that tutorial. Tuendelee na routine. By the way, niko kwenye cap, niko kwenye t-shirt na jeans. Ni jioni. Nimekutana na dada Kate, say hi. Hi. Mhm. Hi Sani. Tumepoteza muda bila sababu. Tumeshachukua kope. Tumeshatoka. Bado tuko na unaongea sasa kwa video yangu basi giveli ndio kutulia. Alafu anauliza ziko wapi. Bwana uko hivi. Kwa hapa tunarudi nyumbani.
to see if we can cut our cake and do the makeup. The yonder cake. Hi, actually, when you make up, and let's continue with our schedule. So, guys, this is my final look up. Hundo nimepata, nimejifikiria sana nikaanza nifanye nini hundo muonekano nilopata wa birthday. So, ngoja tukate cake au vipi? Yeah. Jamani, nataka muone hii keki ilivyo nyambuka. Hii ni mambo sijui inaitwaje hii, nimeshasahau. It's not healthy kuila. Kama una kilele, unaweza kuila. Ndio hivyo. Kwa hiyo tunakula mkoba. Kwanza tutakula lipstick. Utakula keki. Kule ni mzangu. Sisi hakuna mambo ya birthday, sijui sherehe, sijui champagne. Tunakula keki kama tunakula ugali. Lego. Ikitukawa tunashushia na maji. Yaani sisi tuchakua watu wazima masuala ya sijui nini. No. But this cake is awesome. I'll put the link in the description. Naona ni muda wa kulala. Sasa ni saa 5 na dakika 48. This is exactly time I need to sleep. So I think I'll see you guys on my next video. Thank you so much for watching. Follow and subscribe to the channel yangu. Thank you so much and I appreciate you. And yeah, so next time, tutaona kwenye video yangu nyingine. Bye. Kama umelala peke yako, jipige makofi. Kama umelala na mtu, jipige makofi. Bye. Voice.